So ebwana inakuwaje mimi kwa tatizo leo kama kawaida mzee watazamaji wetu wa Radio Kaa ebwana chafanya mzee kama hujai subscribe mzee ingia pale upande wa YouTube subscribe Radio Kaa mkamada wase tukua little theater kama unavyoona kuna ndani kamera wangu ataicheki fresh kwa mzee kuna ile kuna event inaendelea ya kukumbusho wa DJ producer mbao ni kata sofu sana kuna kusio lakini mzee ubavuni wangu hapa niko na mwanangu fulani inakuwaje bro inakuwa shega kabisa au sio yes. Kelechi magbihi Mazuri, bwii ni nini bro? Bwii na maanisha basi uhakika. Yani bwii, yani niko full. Niko full? Yeah. Osi, labla, labla mmoja kwa mmoja mazuri Kelechi mewecheki ni kati ya leo sani ambao yani. Wale maintain na Nairobi viva. Kwa sababu, kuna wengi mbeme toka Mombasa kwa Des Nairobi lakini haku tusuo. Niseme tu labla Kelechi ni mwani mmoja wale kumbono na kuna antogua mita Nairobi. Kinyumi na leo wapu mbua atajami ya tela feli. Labla siri nini msaibaba Nairobi? Naishi Nairobi kwa pesa zangu na za wamama. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuishiwa na kurudi huku. Wale wanaobebwa ndo wanaishiwa, mimi sibebwi. So siri ni wamama. Kama waweza pata mama siri ndio. Sio rahisi lakini. Okay sasa kujua tukiangalia the entertainment industry sasa hivi inakuwa sana. Kwa sababu tukiangalia Nairobi but coast bado labda wewe kama Kelechi ndio wewe ni the president mwenyewe una kipi cha kuambia ama tunaanzaje ama watu wafanyeje ndio kwa wajiinue zaidi kimziki watu wajitume watu wapambane pesa hiyo koti pesa inatafutwa ukiona mtu anang'ara sio mtu anapanda kama mimi napanda helicopter sio naenda sio Dubai Australia ni kwa sababu tuna tafuta hela na bado tunazunguka kutafuta hela. Kwa hiyo ya jitumeni bwana. Usingoje kusema jamaa mimi ni upcoming nisaidiwe. Jisaidie mwenyewe mwanzo alafu ndo tafutane mbele mbele huko bwana. Au sio? Unasema Kelechi msaniambia na uchokozi mwingi sana. Watu wanajiuliza huja maana jamaa nini? Sichokozi mtu naongea ukweli. Okay kama ile jamaa jana ile post yako jana uliibandika pale kwamba unasema kuna baada ya wasanii kutaja siku kama tajaje vijizi kwamba ni washenzi. Wajipigia kura. Je, una ushahidi? Ushahidi huko ingia hapo kwenye ninio ya kaya ndo kaya flavors. Ingia pale kwenye comment section utaona. Zikimtama wacheni kujipigia kura. Wanapembeleza watu wa Facebook wapigie kura. Nyimbo wanasikiza wao na mabeshte zao. Nyimbo za trend namba 1 na huko nje hata kuna mtu yajua za trend DJ. Swali ni hilo. Hata Facebook yongo maenye akiposta ina views. Unaona kwa hiyo bwana acheni kujidanganya. Okay, wanasema kwamba Kelechi ni okay ni baada ya lesa ya mbopia. Wakati ameenda Nairobi na studio aliacha huko nyuma kidogo naongelea Kubwa studios. Na bado hata jana nilikuona nyumbani na juzi nilikuona maeneo yale yale. Labda kuna mpango wote wa kufanya kazi na hiyo kampuni bado ama pia wasanii wa pale ndani ama ni kodi tu ile kunafanya deni ushirikishe zako na Nairobi. Mimi ndo producer wa kwanza Kubwa studio na mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza Kubwa studio. Sure. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naendesha Kubwa studio. Kwa hiyo kumaanisha niliondoka tu pale nikaachia watu wengine wafanye kazi. Yaani kama it was kupeana job opportunity. Eh? Kwa sababu mimi naweza nilikuwa na uwezo wa kufungua studio yangu. So nikaamua wacha mimi niji excuse ni mwache ndugu yangu Technics apate riziki. Technics amepata riziki na yeye amefungua yake. Kuna maproducer wengine pia bado wako pale Kubwa studio. Yaani Kubwa ni kama mzazi. Sure. Yeah. Kwa hiyo mimi kuingia Kubwa studio ni anytime. Na anytime naweza fanya kazi hata nyingine nikasema Kubwa hii ni kazi nimeifanya i-upload wewe. Sio lazima ni post mimi. Sure. Unaona? Kwa hiyo pale ni nyumbani. Au sio? Na sasa hivi tunaona vinyo huko pwani ama kumomba sana labda kuna mazuri gani umetuletea ama nini nafuata? Hamna cha mazuri yoyote. Mimi nikitoka hapo naenda nikatafute mama yangu yaishe. Kwa sababu kwa mazuri yangu mwenyewe bwana. Au sio? Sasa tukiangalia umoja wa wale nizaongelea TikTokers ambao nadhani wa Mombasa. Kuna ule umoja ambao wako nao mpaka unaweza kuona wakaanda paka event. Wale wana TikTokers kama mimi kuna TikToker. Ambacho ni tofauti kuona wasanii wanafanya kitu kama kile. Labda tunakuwa kama wasanii wanakuwa wapi? Mimi pia naona hizi siku zinazokuja nikianza na album launch yangu actually nataka tuje tufanikishe hilo swala hapa
hii ni section ya watu wa hip hop. Nataka tuwe na section ya waimbaji. Unaona mimi kama rais nimesema siku zinazokuja tutakuwa na tamasha la wasanii wanaoimba. Alafu siku nyingine tuje tufanye tamasha la wanaoimba na wanaochana. Bwana nimeshukuru mzee kwa kuwa na labda tunakumaanisha kwa wasanii wa Mombasa na sasa. Ongea nao na mashabiki zangu. Ni la mwisho kwa wasanii wa Mombasa, kama hamna hela tafutani hela. Kama hujazipata wachaneni na mimi. Oya mimi nimeenda mzee. Na sasa kuongezea mchana, yani mtazamaji, yani ingia tu pale mzee upande wa YouTube, subscribe, share kama kawaida, interview itakuwa inakujia kama kawaida upande wa Radio Kaa. Ndio tizo leo. Nimeenda mzee baba.